kuhakikisha wanafunzi wamerejea shuleni, wengi walirauka kufika katika vituo vya mabasi, ila baadhi yao walitabiri kuwa watachelewa kufika shuleni. Wazazi nao hawakuwachwa nyuma, kwani wengi walifurika katika maduka ya kununua vitabu, sare na hata viatu vya shule katika matayarisho yao ya dakika ya mwisho. Na Nok Lorraine na taarifa hiyo kikamilifu. Katika juhudi za wanafunzi kurejea shuleni leo Jumatatu, wengi wao walikuwa katika pilka-pilka za kufika kwenye vituo vya mabasi asubuhi na mapema ili kusafiri kwa wakati mzuri, ila ukosefu wa magari na ngoja magari hayo kuwasili vituoni viliwalazimu baadhi ya wanafunzi kuanza safari yao na kufika shuleni kama wamechelewa. I reported here at exactly 6 and I've been here for waiting for 3 hours. And the journey is to take like 8 hours. And that will make me arrive at school late because we are supposed to report at 3 p.m. And like ya Katika girls. Sasa juu hata tutafika saa ngapi? Juu huku tumekawia sana. Magari ya aina ya Transline ya kuelekea magharibi mwa nchi yalianza kuwapokea wanafunzi majira ya saa 10 asubuhi na kufikia saa 4 mchana. Mabasi mawili tu ndiyo yalikuwa yamesalia kuwabeba abiria. Magari hayo yaliwapa kipaumbele wanafunzi. Hii ni katika juhudi za kuhakikisha wanafunzi wote wamefanikiwa kusafiri shuleni. Shule ambazo abiria wameenda kama Kisii School, the first batch ya gari ambayo ilitoka ya kwenda Kisii School, wanafunzi wa kwanza nafikiri karibu kufika shuleni sababu ilitoka hapa saa 10 na nusu. We concentrate mostly today on students only. Because we want to tunafuatia hapa priority ili wafike shuleni. Ndio abiria wengine wafuate baadaye. Katika maduka ya kuuzia viatu na sare za shule hapa jijini Nairobi, wazazi walikuwa wamefurika ili kununua bidhaa hizo kwa wanao ambao tayari wamerejea shuleni. Foleni ndefu zilikuwa zimepangwa nje ya maduka haya, huku kila mteja, wengi wakiwa wazazi, wakilenga kujinyakulia sare na hata viatu vya shule walivyokuwa wakivitafuta. We are a bit late, but it is because of the economic situation that we find ourselves in. That is why we are making last minute, you know, purchases because we are trying to put together, you know, finances in order to make these purchases. Hali hii hii ilishuhudiwa katika duka moja la vitabu ambapo wazazi hawakukata tamaa kupekua pekua na kununua vifaa vya watoto wao kutumia wakiwa shuleni. Na kufuatia changamoto za karo, baadhi ya wazazi katika kaunti ya Taita Taveta waliokuwa na watoto katika shule za binafsi waliweza kuwasajili na kupokelewa vyema katika shule ya msingi ya Voi. Tumepitia sana matatizo mengi ya private, lakini nashukuru hapa wametukubali tuleta watoto wetu ili wapate masomo. Nano Chlorine, TV 47.